Pasaka njema kwako mtazamaji, hujambo na karibu kwenye Switch Darubini, makala speciali tunakuandalia taarifa zinazoangaziwa kwenye vichwa vya habari kote ulimwenguni. Langu jina ni David Kagina na mfasiri kwenye lugha ishara bila shaka ni Tracy Dorcas. Tutangulize hili, wanakatoliki kutoka nchi ya Venezuela wanakusanyika nje ya kanisa kuadhimisha siku kuu ya Pasaka kwa ajili ya kufanya maombi, huku kukiwa na vikwazo vilivyowekwa ili kuepuka maambukizi ya virusi vya COVID-19. Wakati wa misa ndani ya makanisa, waumini huosha miguu yao na kuomba kwenye mlango wa kanisa, huku ndani likisalia tupu. Raia wa nchi ya Nicaragua wana tamaduni ya kuvalia vinyago na kumfunga mtu mmoja kwa minyororo na kisha kumvuta barabarani katika mitaa ya mji wa kusini wa Masatepe katika ibada ya wakati wa Pasaka inayoashiria adhabu ya mwanafunzi aliyemsaliti Yesu Kristo. Sherehe za sikukuu ya Pasaka zimeonekana kuadhimishwa tofauti kote ulimwenguni kutokana na vizuizi vilivyoko katika harakati za kuzuia msambao wa virusi vya corona. Ukiwa umetajwa kampuni kubwa zaidi ya utengenezaji wa treni barani Afrika, kampuni ya Gibela iliyoko nchini Afrika Kusini inatengeneza treni mpya za hali ya juu. Vituo vya reli kote nchini Afrika Kusini vimerozorota sana wakati huu mgumu wa janga la corona na kusababisha uzalishaji wa treni kusimama. Mamia ya aina ya ndege ya heroe huogelea kwenye vidimbwi vya maji machafu katika wangwa mkubwa wa Sijomi ulioko katika kitovu cha jiji kuu la nchi ya Tunisia. Wangwa huu ushitishwa na tatizo la kuongezeka kwa ujenzi ambao huenda ukapelekea ndege hao kuhama kutoka mazingira yale yanayojulikana kuwa na idadi kubwa zaidi ya ndege hawa na kuelekea hadi ukanda wa kaskazini mwa Afrika. Zimetimia dakika ni 13 baada ya saa 10 alasiri, hivyo unaruhusiwa kucheza na kibonyonyo chako ila usikibonyeze. Kwa wale wanaojiunga nasi, karibu. Hii ni Switch Darubini ukiwa nami David Kagina na mfasiri kwenye lugha ishara akiwa ni Tracy Dorcas. Tukiendelea na taarifa, ni kuwa mashariki mwa taifa la Ujerumani, mji mdogo wa Augustenburg umefungua hoteli na mikahawa yao kwa watalii kwa sharti moja kuwa watapimwa virusi vya corona kabla ya kuingia. Wageni kwenye kijiji hicho wanajiandikisha ili kupokea kodi ya QR. Punde wanapofika, wanafanyiwa vipimo vya antijeni na iwapo tutapatikana bila virusi, wanaweza kutumia kodi zao kuingia hoteli na mikahawa. Vile vile wanatakikana kufuata masharti ya usafi na kuzingatia umbali wa mita moja kati yao. Watu tano kutoka familia moja wanaruhusiwa kuketi pamoja, huku wafanyikazi wakitarajiwa kufanyiwa vipimo kila siku. Polisi wamekabiliana vikali na waandamanaji wanaopinga sheria mpya kuhusu uhalifu. Sheria hiyo iliyowasilishwa na serikali ya Boris Johnson inapea polisi nguvu zaidi ya kukabiliana na waandamanaji, swala ambalo wengi wanalipinga vikali. Wengi wametiwa nguvuni katika pilka hizo. Tazama. Maafisa wa afya nchini Uingereza wameeleza hisia zao kuhusiana na tangazo lililotolewa hapo awali na mkuu wa vitengo vya afya nchini humo. Tangazo hilo liliashiria kwamba kati ya watu 30 waliathirika baada ya kupokea chanjo ya AstraZeneca, 7 kati yao wameaga dunia. Paul Hunter anasema faida za chanjo bado zinazidi hatari na anaonyesha kwamba kusitisha utoaji huo kutadhoofisha uaminifu katika mpango wa chanjo. Wakazi wa Marekani kutoka eneo la New York, Los Angeles na Chicago wameonyesha hisia zao baada ya kesi ya George Floyd kusikizwa wiki iliyopita. Kesi hiyo ilihusu Derek Chauvin, askari ambaye anashukiwa kumuua Floyd. Alama zake za jadi mkononi na usoni ni ishara ya kujivunia kwake. Inuit Sekininwak Linj Paulsen, msichana mwenye umri wa makamu, anafanya kazi ya sanaa yake kwenye simu yake aina ya iPad katika nyumba ya familia yake huko Nuuk, mji mkuu wa Greenland. Na mwisho, mpenzi mtazamaji, Darubini ya Switch inatua kwako ikikumbusha kwamba msimu huu wa Pasaka usiwe mchoyo, mgawie jirani yako wote, usile minofu peke yako, na iwapo hutaki mtagusano, basi mfurahishe mwenzako kwa ujumbe, uwe ni wa benki, uwe ni wa M-Pesa. Kutoka kwangu David Kagina na mfasiri wa lugha ishara, kuwa na jioni njema.